Shalom wanafamilia, I hope you are doing well. Kuna kitu nataka niongee especially kwa wanawake. Hata wanaume wanaweza kusikia pia, kinaweza kikakuhusu, lakini sana sana wanawake. So, kwa neema ya Mungu, mimi ni mtumishi wa Mungu ambaye ananitumia kwa neema kwenye eneo la uonaji. Kwa hiyo ananionyesha vitu katika ulimwengu wa roho. Sawa? Kwa kitu ninachokiongea ni kitu ambacho nimekiona katika ulimwengu wa roho, lakini sio kwamba namnyoshia mtu kama kuna mtu namfahamu wala nini, hapana. Lakini ni maarifa ambayo yanaweza yakaja kutusaidia. So, nilikuwa na uhitaji wa kufanya pedicure na manicure hivi karibuni. Kwa maana nyingine ambao hawaelewi ni kwamba nilikuwa nataka kufanya service ya kucha za miguu na za mikono. Sasa kabla sijaenda, kuna kitu Mungu alinionyesha. Alinipeleka kwenye saluni moja ambayo iko maeneo mjini Dar es Salaam. Akanipeleka kwenye saluni ambayo specifically inadili tu na kucha. Nikamkuta kijana. Huyo kijana na mtamuelezea alivyo, alafu nitaonyesha kwa nini kwa naongelea. Kwa kumuelezea, kwanza ile saluni ni yake. Lakini mfano sasa kumuelezea huyo kijana. Tutoe mfano, mimi ni Mchaga. Tutoe mfano. Yaani huu ni mfano kwamba mimi ni Mchaga, sijasema kwamba mimi ni Mchaga. Mfano mimi ni Mchaga. Nimeenda Usukumani, nimeenda Mwanza kutafuta maisha. Tutoe mfano, Mwanza na mipaka yake una kanuni zake. Huwezi kufanya kazi Mwanza au kaishi, kumbuka ni mfano, au kaishi Mwanza bila ruhusa, bila ruksa. Kuna vigezo ambavyo vinakuhalalisha wewe kuweza kuishi, kuweza kuendelea na maisha. Umeona? Sasa ndivyo vile yule kijana inaonekana pale Mwanza hawamtambui kihalali kama ni mtu wa kuishi pale. Lakini kuongea kwake inajulikana kabisa ni Mchaga. Si kwa sababu unavyoongea tunajua. Kwa mfano ongea ile Kisukuma au ongea Kichaga inajulikana kabisa. Sasa ndio hivyo. Kumbe kijana ongea yake inaonekana ni mtu wa territory nyingine. Lakini alimeenda Mwanza katika ule uhalisia Mwanza wamtambui na vile vitu halali ambavyo uko navyo hana. Kwa hiyo ameenda kuanza maisha. Sasa nilipoenda nikamkuta yule kijana amtengeneza binti kucha. Mkononi mwake, mikono yote miwili kuanzia hapa vidoleni, kuanzia hapa mpaka huku juu, ana ushirikina na uchawi jamani. Yaani ni mweusi, yaani ni nyeusi, yaani sumu kali kote hapa. Na anamfanyia yule dada yule hana habari. Sasa nikueleze lengo lake. Mwanzoni alikuwa amekuja kuanza maisha, kutafuta maisha. Kwa hiyo alikuwa anafanya ule ushirikina kwa sababu tu ya kuiendesha na kusurvive. Baadaye tamaa ikaja, akawa sasa anafanya ile kazi kibiashara zaidi. Anachochukua kwa wanawake anaenda kukifanyia biashara. Kwa hiyo amekuwa supplier fulani hivi ya vile vitu anavyovichukua kwa wanawake. Wanawake tunatafutwa sana tunatafutwa. Yaani tuna vitu vingi sana. Ni neema ya Mungu huwa inatufunika. Kuanzia kwenye mambo ya nywele, watu saluni tunazoenda, sehemu za kutengeneza kucha. Ni neema ya Mungu tu, lakini niamini mimi ile saluni ilinifanya mimi kila mahali. Yaani kile nilichokiona ilikuwa inanifanya kila mahali nakoenda nataka hiyo huduma ya pedicure na manicure, nashindwa. Sasa nikaja nikasema hapa ngoja niongee hapa kitu. Especially kwanza kuelimisha, lakini pia kuna saluni za watu wenye hofu ya Mungu. Hiyo inajulikana kabisa kwamba hawa watu wana hofu ya Mungu, kwamba hawana uwezo wakafanya mambo ya ajabu. Nimeongea in general kwamba hofu ya Mungu. Sawa? Unaona kabisa hawa kweli
una amani kwenda kupeleka kichwa chako, una amani kwenda kupeleka miguu na mikono iweze kushughulikiwa, iweze kufanywa service. Yani una amani kabisa kwenye moyo na Mungu anasema lakini sasa mambo ni mengi. Kwa hiyo yani hata kama ikitokea hata tukipendelewa, ukiwa kuna saluni kabisa ina specify bwana hii saluni ya watumishi, na una advertise kabisa hii saluni ya watumishi, kwa kweli tutakuja tunapata shida. Siwasemei wengine, lakini nisema binafsi mimi napata shida kwa sababu ile kitu imekuja imekaa inakuwa ngumu kwangu kuamini sources za kufanya hizo service, kuamini ofisi za namna hiyo kufanya service. Kwa sababu ninayeteseka ni mimi. Hujui baada ya yeye kufanya vile kwangu kinakuja nini? Kushindwa kulala, vitu mikosi, nyota zinachukuliwa, nguvu zinachukuliwa, bahati zinachukuliwa, yani kila kitu, yani nguvu za kiroho, yani mambo mengi. Hujui mtu anachukua nini, fursa. Unakuta unamwona binti ndio anatembea, unaona kabisa mbona yuko kama perfect, lakini ukimwangalia kwenye sura, yani unaona kabisa imechukuliwa vitu, amebakishwa kopo. Kwa kwanza tuwe makini sehemu tunazoenda kupata service. Sawa, sitaki kuattack chochote, lakini kunaweza kuwa ni sehemu ambayo ndio nzuri, watu wanafanya kwa wingi, watu wanakuja kwa wingi na nini, lakini inaweza isiwe nzuri kwako. Sawa, inaweza ikawa nzuri kwa wengine, lakini inaweza si nzuri kwako. Sikia kile Roho Mtakatifu anaongea na wewe, kitii kile ambacho anaongea na wewe, usikipuuzie. Kama moyoni unaona hamna amani, usiende, usifanye. Kama ni ya hela ya usumbufu, mpe hela ya usumbufu, lakini usifanye. Kifuate hicho. Hata kama umwamini Mungu, basi fuata hizo wanasema nini, instincts ambazo zinakuambia. Biblia inasema utii ni bora kuliko dhabihu. Roho anaposema na wewe, bora kwako pia, ni bora kwako pia, kwa sababu hujui katika kutii kwako unajiepusha na nini. Kumbuka Roho Mtakatifu anasema na wewe, ni vile tu kwamba wewe unakuwa haurespond, au unaona ni kitu cha kawaida, unaona ni sauti yako, au unaona sijui ni nini. Lakini kabla ya kitu ambacho kibaya kija kutokea, kwa sababu yeye umewasilisha maisha yako kwake, ni kweli anakulinda. Sasa kuna muda wewe ndo unaweza ukazuia kumtii ili hilo jambo lisikutokee, au unaweza kuzuia kutokumtii ili afu na hilo jambo baadaye lije kutokea. Lakini usiseme kwamba Roho Mtakatifu hakusema na wewe. Usiseme kwamba haukuonywa. Usiseme kwamba hakuwepo. Hapana, ana njia nyingi. Sasa sometimes anataka wewe uweze uweze kushirikiana na yeye pia. Muone, ndio maana inaita ushirika na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni hicho tu, tunatii kile ambacho ukiona Roho Mtakatifu anakuongea na wewe kwenye hilo eneo. Sio tu kwa wanawake, hata kwa wanaume kwenye maeneo ya saluni huko. A good example, my father alikuwa kuna kipindi alikuwa na kinyozi mmoja tu. Yaani ndio kinyozi ambao ameona amani kwake kupeleka kichwa chake. Sasa sijui story ilishiaje, lakini kama sikosei kwamba yule kinyozi nadhani aliacha hiyo kazi au alihama, alienda sehemu ya mbali, kitu sijui. Lakini ikawa sasa ni kama hayupo tena. Kwa hiyo hakupata amani tena kwa mtu mwingine yoyote. Alikana hizo nywele mpaka leo. Anakuambia anazilaza na maji tu. Anazilaza na maji. Lakini ndo namuelewa, yani kwamba of course, yani hiyo ipo. Kama ipo ndani yako unaguswa, bwana mimi na kinyozi huyu tu, au mimi bwana katika wanawake mimi saluni sehemu ya kutengeneza ni hii tu bwana, au kunapata amani hii na huyu kushikwa kichwa changu,
kushika kucha, kushika kucha za miguuni, mikononi. Fuata kile ambacho Roho ndani anaongea na wewe. Roho Mtakatifu anaongea na wewe. Do it. You never know. You never know. Kwa hiyo pia hata kwa wanaume pia ni kitu cha muhimu sana cha kufuatilia, cha kuwa nacho makini. Lakini pia la pili, kwa watu ambao wanataka kuwekeza kwenye hayo maeneo, please try to consider places ambazo pia zinaweza zikahelp watumishi. Ni hayo tu. Mungu awabariki sana. Stay safe. Shalom.